Jana hata alipangi mandeni. Kama kuna kitu ya kupika. Kuna ndi ka rice. Kwani hakuna mtu? Ukiona mandeni ameenda wapi? Ameenda duka duka kuniletea chai na mkate. Kufanya nini kwa duka tena? Kununua mkate. Kununua mkate? Mm. Yaani hiyo hiyo time yote amekupikia hata kitu kweli? Yaani unakaa hebu simama, mbona unakaa kwa kitanda wenyewe na wewe ni caretaker? Wewe ndio ukiwa huko umesimama. Kwa si nyumba ni zangu? Ni zako ama tu una manage? Sasa huyu kijana ameenda wapi? Ameenda huko kwa duka anarudi. Kufanya nini kwa duka? Si hiyo time yote anajikupikia hata chai. Narudi. Na kijana hata unajua alipangi mandeni. Madeni gani? Ako na renti ya miezi yenye. Namtafuta na muita usiku hapatikani. Yeah? Wewe unataka aje? Sio unafanya nini na kijana mmoja hata kwa kalala hizi? Analeta mademu wengi na hata hawezi kwa maintain. Yo? Mademu? Hey. Wewe. Wewe unadhani wewe ndio wa kwanza? Na vile nampenda. Sio ulimpendea nini? Kijana na anything? Oh, ni vile ako fit. Unaona akikaa wewe? So, unafuata kijana because anakaa kala less? Mm. Tukona test tofauti. So, huyu kijana alipangi rent. Saizi hata nilikuwa namuhamisha. Mm. Wewe tufanye hivi, huyu kijana mpelekani mahali. Hakuna mahali mnapelekana because wewe ajui umeendea wasichana. Saizi kuna tisho hapa ya blue. Yenye amezoea kuvaliwa na kila msichana akikuja weekend. So, sijui kama ni wakufua ama ni wa kuendelea siku week this. Ndiyo maana anakatanga nikishika simu yake. Ujii sika wewe? Hako na wasichana? Si moja, wewe hata ni watano. Juzi amekuja na mama. Jana alikuwa na msichana mwingine mdogo. Sijui anatoanga wapi, sijui kama kuna supply. Ama anatokanga kwako? Mimi ni backup. Labda. Kama sijui kuona hapa leo ndio nakuona siku ya kwanza. Ama ulimpendea mtu wako na trend? Ni wanaume. Wewe tufanye hivi. Huyu kijana mpelekani mahali. Na hata rent yenyewe alipangi, anakaa kuniepa kila siku. Nisaidia namba yako. Kama hajalipa rent nakwambia usikuje sababu anakuwastia time. Tani kweke. Ah, nisaidia hii namba ni hii simu ni ya wazee. Hebu nisaidie hiyo namba. 07. Mhm. Ah, sioni vizuri hebu yege. Kono ndio hiyo. Namba ni yako kweli? Na unakuita nani? Naita Kayuyu. Ai. Ni kweli unakaa kama mzee? Kama ni nini? Na naongea vibaya. So wewe ndio the master. Au wengine? Ndio naona unaletwa finals. Mama. Yule mzee. Mimi ndio mama. Lakini nisiona mkikalikana mahali. Si naona hata hajakupea maji. Si ndio kwangu nikupea juice. Ndio nimekuja hapa tunapata. Hizi nyumba zote ni zangu. Twende nikupe juice hapo kwangu. Mtaki ya nini ya nipate hapa? Nipate huko. Sasa kupata na nitakuwa nishafunga mlango na jalipa rent. Ndio niletee tu hapa. Kuna shida, kuna kitu naenda kufanya. Hata kupata. Twende. Twende ngoanisha place mzuri. Rudi yana hata mpelekani mahali. Akikuja. Ana vitu kama hizi ni za loan. Kijana alikopa tu juice ile mwezi. Hili aipraise wasichana. Unauliza nani anaweza kuwa na hii? Ulimwacha na hii wewe? Si ulimwacha na haka meza, angalia venye zimekuwa mingi ametoa wapi. Anatafuta loan ile wa impress. Haina anajipendana kijana kala na isera na hakuna mali inapendekana. Ah ah. Hii chakula itaungua. Sikuni kuna before kuna kaunia juice.